Karibu mpenzi mtazamaji. Leo tunajadili utabiri wa karatasi ya kwanza ya KCSE 2022. Kwa hivyo wanafunzi wote wanaombwa kutazama video hii na kusubscribe ili kuweza kupata ubashiri wa mtihani huo. Swali la kwanza ni swali la lazima. Inaulizwa kwamba wewe ni mwalimu mkuu wa shule yako na shule hiyo imekuwa ikifanya vibaya katika mtihani wa kitaifa. Kwa kutokana na matokeo hayo mabaya, umeulizwa na waziri wa elimu kuandika ripoti kuhusu sababu mbalimbali za matokeo mabaya na jinsi pia ya kukabiliana na matokeo ama matatizo hayo. Kwa hivyo unatakana kuandika ripoti yako kama mwalimu mkuu kielezea sababu ambazo zimefanya ukapata matokeo mabaya na jinsi ya kukabiliana na matokeo hayo. Swali la pili ambalo tunabashiri ni kwamba ufisadi ni janga ambalo halina budi kukabiliwa ikiwa nchi ina matumaini ya kutimiza ruwaza ya mwaka 2030. Kwa hivyo unafaa kueleza pale. Ubashiri wa tatu ama utabiri wa tatu, ukiviona vyaelea jua vimeundwa. Na swali la nne, andika kisa kitakacho malizia kwa maneno yafuatayo. Kisa. Ushapewa maneno pale unafaa kumalizia. Ambua kwamba kisa hicho kilinifundisha kuwa umaskini si majaliwa. Ni mwenyewe kujitakia. Tuangalie majibu ya ubashiri wa mtihani huo. Kwanza katika tuangalie mtindo wa ripoti. Katika kuandika ripoti tunaambiwa kwamba huu ni utungo wa kiuamilifu. Utungo wa milifu kwamba ni ripoti uwe kwanza iwe na kichwa, kwa mfano sababu za matokeo mabaya shuleni, na iandikwe kwa herufi kubwa kisha ipigiwe mstari. Pili ni sehemu ya utangulizi. Mwanafunzi anafaa atangulize ripoti yake pale, ueleze maneno ambayo atatanguliza. Kwa mfano, mimi kama mwalimu mkuu wa shule ya upili, kwa mfano shule hiyo inaitwa TABD, nilieulizwa na waziri wa elimu kuandaa ripoti inayoelezea sababu ambayo imechangia matokeo mabaya na jinsi wewe kama mwalimu mkuu utaweza kukabiliana na matatizo ya aina hiyo ama matatizo hayo. Kwa hivyo anaeleza kwamba nilijitolea mwanga kwa kina ili aweze kufanya kazi hiyo. Pili ni sehemu ya mwili wa ripoti. Katika sehemu hii ripoti utolewa na vijimada ambavyo huandikwa kwa kuorodheshwa. Kwa hivyo pale unaorodhesha. Kwa mfano, unaorodhesha matatizo mbalimbali. Kwa mfano, uhaba wa walimu, uchache wa madarasa. Mwingine unaorodhesha uhaba wa vitabu ama vifaa. Na mwisho ni kutokamilisha silabasi kwa wakati unaofaa. Pia unaweza sema kwamba pia nza kwa sababu mwingine msongamano wa wanafunzi madarasani, na sababu nyingine unaweza sema kwamba ni uzembe miongoni mwa walimu. Pia sababu nyingine inaweza kuwa ni migomo shuleni ambayo ndio imechangia. Kwa hivyo unajadili kila hoja kwa aya yake mwenyewe kwa undani zaidi. Hitimisho wa ripoti, mwandishi wa ripoti aelezee pale cheo chake na cheo chake ambacho anahusika katika kuandika ripoti hiyo. Kwa hivyo aeleze cheo yake, yeye ni nani, na pia aandike cheo na tarehe. Tuangalie sehemu nyingine. Swali la pili, ambua kwamba katika swali linalofuata mwanafunzi azungumzie kuhusu madhara ya yanayotokana na ufisadi. Kwanza inaweza kuwa ni kuharibika kwa miundo misingi kama vile barabara, inaweza kuwa ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine inaweza kuwa ni ufisadi ambao uko pale
ufisadi ambao wafanya watu kukosa kufanya kazi vizuri. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inasababisha ufisadi. Sababu ya tatu ni kwamba wananchi kukata tamaa wakati jasho lao halifidiwi. Kwa hivyo inakuwa leta jambo kama hilo. Ingine ni kwamba viwanda kuporomoka. Madhara kuporomoka inaleta kuwa ni madhara yanayotokana na ufisadi. Jambo lingine naweza kusema kwamba ni ufisadi umesababisha umewatajirisha matajiri huku maskini wakudhulumiwa. Inaweza kuwa sababu nyingine. Na pia naweza kueleza kwamba ufisadi umesababisha ukosefu wa amani. Kwa hivyo tunakuwa na vita ambavyo vinasababishwa na ufisadi. Pia ufisadi umeendeleza ajali nyingi barabarani. Na pia tunaweza tukasema kwamba ufisadi umesababisha ukosefu wa maadili katika jamii. Kama vile unyanyasaji ama uavyaji wa mimba na kadhalika. Sababu nyingine naweza tukaeleza kwamba elimu imeathirika sana kutokana na maafisa wafisadi ambao wanashiriki. Kwa hivyo unajadili kila hoja kwa haya yake. Kila hoja unaeleza kwa kina, unafafanua na pia kutoa mifano. Swali la tatu ambalo tulikuwa tumeulizwa pale, jibu lake ni kwamba mwanafunzi aandike kisa kinachowana na maana ya methali. Maana ya methali kwamba ukiviona ukiona kitu kimetengenezwa vizuri, jua ya kwamba juhudi kubwa zilifanywa ili kwamba kitu hicho kikaweza kuwa hivyo. Huo ndio mwisho wa ubashiri wetu na majibu. Tafadhali na kuomba usubscribe kwa channel yangu. Jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie.